Najua unajua, ila naomba nikujuze zaidi. Yanga alikuwa Moroko. Moroko akaja hapa. Hapa akaenda Ikulu. Ikulu akaenda Mbeya. Mbeya akarudi hapa. Kurudi hapa si masuala si ya kombe, si nini, si nini. Yanga amechoka sana. Amekwenda Tanga siku moja kabla ya mechi. Azam, ulikuwa una shughuli gani? Mbili mara mbili ni nne. Hii mechi imeuza, hii mechi imemtia hasara tajiri yangu Sfubaresa, hii mechi imezingua, na ndo maana Mayele aliongea ukweli kwamba nyie huwa mnakania mechi. Yaani Mayele sio mbongo, kaongea real kutoka kwenye moyo kwamba Azam wale huwa wanauza mechi, yaani mechi ambazo ukitia hela wanakania. Yaani kwa hiyo angalia game ya Simba na Azam, angalia game za Yanga na Azam, angalia zote. Afu wewe